Sasa ile kitu ilitushangaza sana, alileta mwili hapa Wednesday. The following day, Thursday, alipiga simu hapa saa 5. Akatuambia ameitwa na watu wa Gakwegori. Na Gakwegori ni private mortuary. Akatuambia amepigiwa simu, ameambiwa aendee mwili. Imeoza. Tukaulizana, mwili ya usiku. Ametuambia mwili amekufa, Stella amekufa Tuesday usiku, amemleta Wednesday. Siku moja mwili umeoza aje? Tulisema hiyo kakitu kalikuwa kamefunika macho, kasongeswe na huko. Kaliposongeswa hakuwa na macho. Na tuliona kama kitu msee sana. Tukauliza, kwani amekuwa shosho, kwani ni nini? Tuko family, we are in a village in Embu County, and today's story is quite interesting. It all started with a woman who came to a family as a sponsor. However, the events that followed this costly sponsorship can only be described as surreal or dramatic, including a burial in a wedding gown. Stick around for more details. My name is Kingori Wangeshi. Come with me. Kwa majina ni Ndedi Muthoni Mureithi. Hapa village ni Kimangaro. We are in Embu County, Manyata constituency. Mimi hapa ni mkulima hapa nyumbani. Mimi mkulima. Pole sana kwa yale ambayo yamepata familia yenu. Na kini tuko hapa siku ya leo ili tuweze kuyaelewa zaidi na tuone vile familia kubwa ya Tuko inaweza kusaidiana na nyinyi. Ni nini kinaendelea ndio tuweze kuanzia pahali haya mambo yote yalipotoka? Hapo mambo ya mwanzo ya hii mambo, tulikuwa na mchichana wetu, akakua kafika mahali akaolewa. Alikuwa wa pipi wa mzee wangu wa kwanza na mimi ni wa pili. Akapata huyo mchichana anaitwa Murugi, akamlea. Sasa mimi nikakua huku, akasoma, akafika age ya kuolewa. Huyo Murugi akaolewa. Alipoolewa akakaa na bwana yake, wakakosana. Alikuwa amepata mtoto anaitwa Stella Mukami. Akakuwa na mtoto wake mpaka akamlea, akafika 5 years. Alikuwa amempeleka nursery school inaitwa Ithangawe Primary School huko Githiga. Haya, mtoto akaanza kusoma, wakakosana na bwana yake. Siku moja alimleta hapa usiku, akarara, akatuambia anashinda na bwana yake, akatuachia mtoto. Alienda usiku akatuachia mtoto. Tulikuwa tunafikiria ni kutoka nje tu aende choo, lakini kuamka tukakuta Murugi ameenda. Katuachia mtoto wa Stella, alituachia Stella wa 5 years na hakuwa na nguo, alimleta bila kitu, akatuachia yeye. Tukaachwa hapa na Stella Mukami. Tukalea Mukami. Huyu Stella sasa ni your granddaughter? Ni granddaughter wangu. Sasa tuko na yeye njoo mama yake alimuacha, tukakaa na yeye, tukakaa mpaka alipofika class 3. Alipofika class 3, siku moja tukaona serikali ya Kithimu kisimamiwa na chifu wa Kithimu waliingia hapa siku moja masaa ya saa 11 hivi. Walikunja wakiwa na polisi wawili wa Kithimu na sapuria wa Kithimu. Ile chifu alituambia amekunja huku kutuelezea na kutuambia mama wa huyo Stella Mukami aliaga na alijua akiwa amemaliza 3 months akiwa mochari. Na wamefuata kama serikali wamenjua huku ndio kwao. Tukasema hapa ndio kwa kina Murugi mwenye sasa mama ya Stella Mukami.
Chifu aliandika barua na akaniambia niende na witness, tukasaini hiyo barua, alafu akaniambia atamusika huko cemetery za serikali. Huyo alisikwa hivyo, tukaachwa na Stella. Tulipoachwa na Stella, Mukami tulimpeleka shule akasoma mpaka class 3. Alisomea Kimangaru Primary School. Aya akasoma. Tukiwa hapo siku moja tukapata wamama wawili walikunja hapa Kimangaru. Na sitaki kuwataja majina ya wao. Walikunja wakatuelezea kuna kanisa ya 7D na kuna sponsor mmoja anatafuta two orphans awashomese. Na juu tulisikia mambo ya masomo, wakatu request ama tunaweza wapea huyu Stella aende akasomeshwe na huyo sponsor, juu anataka wa orphans, ana center anga Githimu na huko Nairobi. Sasa tukakubaliana na hakuna mali tuliandikania, tuliona juu ni watu wa kanisa, tukubali wachukue mtoto wakamshomeshe. Sasa huyo sponsor alisema mtoto tumpeleke Githimu. Tukachukua hiyo siku alituambia, tukachukua Stella tukampeleka Githimu. Na hapo tukamuacha na akaendelea na wakamchukua na alikuwa anasomea Githimu. Shule inaitwa Benedict's Githimu. Alimchukua akiwa na miaka mingapi? Alikuwa class 3. Juu alikunja hapa alikuwa na almost na 10 years hivi. Akamchukua akiwa na 10 years. Alienda kasomea na huko akaenda class 4, kasoma 5, 6, 7, 8. Kafanya mtihani wa 8 na wakati huo alikuwa anaruhusiwa akunja tusalimia wakati amefunga shule. Alikuwa anakunja huku. Alipoingia secondary akasoma form 1, form 2. Alipofika form 2 huyo Stella akakunja akatuambia amekanywa asiwa anakunja huku, juu akikunja huku nyumbani ati anafanyishwa kazi. Tukamuuliza, Mukami, ni kazi gani hapa unafanyishwa na ni kazi gani tunakufanyisha hapa? Kwani niwe mtoto hapa peke yako? Si mkiendea maji mnaendea nyinyi wote, mkiendea kuni mnaendea nyinyi wote. Ile kazi huyu sponsor anaona tunakufanyisha hiyo kubwa ni gani? Huyo Stella akatuambia hata yeye anashangaa, juu anafanya kawaida kazi ile watoto wengine wanafanya, wanatusaidia. Tukienda kwa shamba tunaenda sisi sote. Sisi hapa mimi ni mkulima, tunafanya kazi hapa tu nyumbani, kulisa kuku, mbuzi, ng'ombe, kupea mauti, tunapea tukiwa pamoja. Sasa hiyo ni kazi. Tunakaa na wewe hapa bila kufanya kazi. Hapa kazi lazima tufanye. Alimkataza kukunja huku nyumbani. Na akimkataza kutokuja nyumbani alikuwa anataka awe anakaa wapi? Alikuwa anataka akae tu huko Githimu, huko center hiyo iko Githimu. Na waliendelea kukaa huko na tutoto twingine. Siku moja Mukami akakunja. Akatuambia juu alikuwa anakunja na tutoto twingine two orphans. Walikuwa wanakaa na wao huko. Siku moja akakunja akatuambia juu amekatazwa kuwa anakunja huku na nasikia hao watoto wengine wanakunjiwa na relatives zao. Tukamuuliza wanakunjiwa kwa nini? Akatuambia yeye anjui. Sasa kutoka hapo we tulikuwa na shinda. Sasa ni kumuendea, tutamuendea ama tutafanya nini? Lakini tukamuuliza, unataka tukukunjie usomee Kimangaru? Akatuambia hapana, juu amesoea huko hiyo Githimu, wacha amalizie huko. Akimaliza form 4 tutamuendea. Haya tukakaa. Akafika form 3. Alipofika form 3 September hivi ya 2023 akaanza kugonjeka. Akaanja kugonjeka. Akapelekwa hospitali Embu level 5. Tulikuwa tunaambiwa ana kansa, ati kidney zake zimeshikwa na kansa. Tukaambiwa hivyo, tulikuwa tunamvisit huko hospitali. Sisi kama familia, kama mimi nilikuwa naenda kumuona huko General Hospital. Na nikiuliza huyu sponsor naweza ongea na daktari nijue mambo ya hii ugonjwa. Akaniambia hakuna haja ya kuona daktari, juu mambo yote ni yeye anashughulikia. Haya, mimi nikaenda nyumbani. Tulienda hivyo hivyo. Sisi kama familia tulijua Stella Mukami ametolewa kidney,
akiwa amemaliza almost a month, ndio tulinjua ametolewa kidney. Haya, na tulinjua tukiitishwa damu. Sasa kasini yake Stella akajifrontia na ako College Mombasa, alikuwa huku. Aliposikia Stella ni mgonjwa na ako hospitali, walipofunga alikunja akasema, kasini sasa ya Stella kasema ataenda kundonate damu juu tulikuwa tumeitiswa paindi sapa, na huyo sponsor akatafuta watu wa Githimu, vijana wa Githimu wa Nduthi, wakaenda wakandonate hiyo ingine. Sasa huyo Stella alikaa huko hospitali, tukasikia ametolewa hospitali, sasa wako Githimu. Tulikuwa tunaenda kumuona huko Githimu, tulikaa hatukukaa sana, tukasikia wamehamia Nairobi. Na hizo center za Nairobi hatukuwa tunajua siko wapi. Tukiulizia sponsor hizo center siko wapi, alikuwa anasema angani wapi. Haya, katupeleka tu hivyo. Wakahamia Nairobi, walikuwa nakaa Nairobi. Walikaa huko, hiyo ikaisha. Tunasikia anasindiwa, napiga simu anasema anashindiwa, anga vipimo, anatuma India, anga anatoa 250. Nani huyo sasa? Sponsor. Katuambia ana gharama sana ya kusimamia Mukami, juu anatumia pesa mingi. Sijui inafanywa ya kansa ni nini inafanywa. Nasema ina pesa mingi sana. A wiki analipa 250. Tukafika 2024. Tulipofika 2024, tukasikia sasa Stella amepata nafuu kiasi na anataka kukunja kurundi shule tena, alinjistue njuu afanye tena njuu last year hakufanya. Haya, kaingia form 4, alisoma wiki 2. Tukasikia amesidiwa, hata amerundishwa tena Nairobi hospitali, na ni ile Nairobi hatukuwa tumenjua ni wapi. Haya, tukakaa hiyo January ako Nairobi. February ikienda kuisha February, huyo sponsor akapiga simu huku akatuambia ati Stella amekataa kukunywa dawa akiwa hospitali na amekataa kukula, anataka kutuletea huku nyumbani. Kama familia tukasema hakuna shida, wacha atuletee. Mimi nikawaambia Mungu aliye juu mbinguni atatuwezesha vile tutakaa na Mukami, hata ingawa akona shinda hizo, tukakubali aletwe, tutakuwa tukimshughulikia. Haya, tukapangana hivyo. Sasa ni end ya February ikikunja kuisha, akatuambia atatuletea yeye Wednesday ya hiyo wiki ilikuwa kabla hiyo February ishe, wiki ya mwisho ya February. Akatuambia nitamleta Wednesday, atatuletea Mukami huku nyumbani Wednesday, lakini Tuesday ana mashishi ataenda Kiambu juu alikuwa Nairobi wakati huyo sponsor. Haya, tukakubali, tukamwambia amlete tu, hakuna shida, tutajua tu vile tutakaa na yeye juu hatuwezi mkataa juu ni mtoto wetu. Haya, hiyo siku alituambia atatuletea yeye the following day Wednesday. Tulilala tukingonjea kesho Wednesday tuletewe mtoto wetu. Asubuhi tukiamkia hiyo Wednesday alikuwa atuletee Mukami akiwa hai, anapiga simu hapa 6. Anasema ati Mukami ameaga usiku. Hai, tukauliza ameaga anje? Haya, tukamwambia hakuna shinda, na akatuambia ameambiwa na daktari ameaga usiku, na sasa atakunja na Stella amulete mochari hapa Kakwegori. Sasa tukaamuka. Hiyo siku tulishinda tu na mashinda, tukamwambia communicate na grandfather wake juu anjue vile atawasubiri huko Kakwegori juu aweke mwili. Tukamwambia wao wana communicate. Haya, hiyo tukaachia hapo. Haya, huyu mzee wangu ikienda saa 11 akanipigia simu, akaniambia anjua na huyu sponsor wa Mukami aliniambia ati ngasinjui ametoka Nairobi anakunja na mwili mpaka Kakwegori, na nampigia simu saa zingine simsiki, anakuwa mtenja. Akaniambia mimi nimeenda huko Kakwegori, nimekaa bila nikimgonjea na simu inapimika, saa zingine namshika,
Lastly alipiga simu akamshika akamwambia tayari ameweka mwili Kakwegori na ako Kivwe akielekea Githimu. Sasa akasema nakunja huku Kimangaru juu tupange mambo ya mashishi. Aya, akasema nakunja usiku juu ameweka mwili Kakwegori. Sasa hiyo wakati walikuwa amekosana na mzee juu ile masaa waliagana wakutane Kakwegori, alimpigia akamwambia tayari ameweka mwili ya Stella huko Kakwegori. Wakati Stella alipokuwa amechukuliwa na huyu sponsor, mlikuwa mnapata report cards, report form na mlikuwa mnamtembelea shuleni? Tulikuwa tunamtembelea huko nyumbani kwa sponsor huko Githimu, na alikuwa anatuonyesha resort za Mukami vile ana perform, hata gift akiwa shule sile anapeangwa gift ana perform vizuri akiwa primary level na secondary. Tulikuwa tunaenda Githimu kumuonea huko. Na sababu ya nyinyi kumpatiana kwa huyu sponsor ilikuwa ni gani? Sababu ni vile hatukuwa na nguvu ya kumsomesha. Njuu mzee ni ana kazi ni viparua na sisi tulikuwa tumemaliza kusomesha wetu na mashinda. Mzee hakuwa na kazi. Mimi nilikuwa hapa tu nikijiinua kidogo kidogo kama mkulima. Hatukuwa na uwezo tu ya kumsomesha. Ndio tulikubali juu tumepata mtu wa kutusaidia. Tukaona tu afadhali juu tunasikianga watu wanachukuliwa si huyu ati wa kwanza. Tukasema tu haidhuru wacha tu tusaidike. Asaidiwe tu na huyo sponsor tumepata. Sasa huyu sponsor alikuja kufanya mipango ya mazishi na kuliendeleaje baada ya hapo? Huyo sponsor alikunja hiyo usiku, akakunja hapa akatukuta, tukaitana kama familia, tukakaa chini, walikunja wakiwa watatu, aliletwa na mtu wa pikipiki na mama mwingine, alituambia ni wa kanisa yao ya 17 day, wanasoma na yeye. Tukakaa chini, tukaongea mambo ya vile tutaanza maombolezi. Tulipokuwa tunaongea, mimi nikamuuliza, juu ni wewe ulikuwa unakaa na Stella, utamzika ama unaonaje? Akaniambia tukikosa mahali ya kumzika anaweza mzika. Alafu msasi wetu huyu ako hapa akasema hapana, juu tulikuwa tunampenda sana Stella wakati alikuwa hapa, wata tumzike huku. Na tukaagana hivyo. Akasema tumkubali aende afanye maombolezi huko juu watu walikuwa wanamjulia na huko alikuwa anakaa, aende na huko sisi tuwe tunafanya maombolezi ya wa marafiki hapa, na yeye aende huko ile masaka ya makubwa itakuwa ikifanywa, maombolezi makubwa itakuwa ikifanywa na huko Githimu. Tukakubaliana, katuambia sasa wakati wa mashishi sisi tutangharamia mambo ya shimo, tungharamie na yeye mambo yote atangharamia, na alifanya hivyo. Sasa ile kitu ilitushangaza sana, alileta mwili hapa Wednesday. The following day, Thursday, alipiga simu hapa saa 5. Akatuambia ameitwa na watu wa Kakwegori. Na Kakwegori ni private mortuary. Akatuambia amepigiwa simu, ameambiwa aendee mwili imeoza. Tukaulizana, mwili ya usiku? Ametuambia mwili amekufa, Stella amekufa Tuesday usiku, amemleta Wednesday, siku moja mwili umeoza aje? Sasa kutoka hapa tukawa na maswali mingi sana. Maombolezi yote tulimaliza na maswali. Wakati wa mashishi kitu yote alingharamia, chakula akatuletea hapa, gari akatutafutia, akatulipia matenti. Sisi kama familia tukatafuta tenti moja, akalipa matenti zingine. Haya, tukafanya hiyo, akatutumia pesa ya gari, kila kitu alisimamia huyo sponsor. Juu na huko kulikuwa na maombolezi ile kubwa ilikuwa inafanywa na huko Githimu. Sasa tulikaa, wakati wa kwenda mochari, mimi nilikuwa mmoja wa kuendea shosho. Tulienda. Wakati tulifika, juu mzee alikuwa ameambiwa afike saa 2:30, hata alituacha. Kuna rafiki mmoja wa familia alikunja na gari akamchukua akampeleka huko. Akifika
hiyo ni yeye atasema. Tulikuta tayari mtoto amewekwa kwa sanduku. Hakuwa amewekelewa kule kwa ile tipu kwa mochari tunaonanga watu wanawekewa kwa kimesa kiko hapo. Tulikuta ako kwa sanduku. Nikauliza kwani, na nimekuta mzee alienda kuuliza, mzee akaniambia tayari amekuta amewekwa kwa sanduku. Kuangalia mtoto amewekwa neti kama ya harusi na amewekwa kakofia. Nikiangalia vizuri niliona hata hana macho. Kwa coffin amewekwa neti ya kwa coffin. Akiwa huko kwa sanduku hiyo coffin amewekwa hii kanguo kama ya harusi. Na tulipouliza huyo sponsor, kwani mnawekanga ati, akatuambia ni harusi yake ya mwisho, anafaa awe na net, na kama ni harusi yake walikubaliana hivyo, kanisa yao wanasikana wakiwa wamevalisha maneti, ati hiyo ni harusi yake. Haya, tukasema hivyo. Sasa ile ilinishangasha kama mimi nilipomwangalia, tulisema hiyo kakitu kalikuwa kamefunika macho kasongeswe na huko. Kaliposongeswa hakuwa na macho. Na tuliona kama kitu mzee sana. Tukauliza kwani amekuwa shosho, kwani ni nini? Ati tulikuwa tunaambiwa ati hiyo ugonjwa ilikuwa imemfinyilia sana, ati kanja ilimfinyilia sana, ndio anaonekana hivyo. Watu wale watoto walikuwa wamekunja almost nambari 2 za Githimu, kutoka Githimu ya Teresa na Githimu walikuwa huko. Watoto wengi wale walikuwa nasoma na Mukami. Ukweli walikuwa tukirifiu mwili wote wakitoka walikuwa naanguka chini. Watu wote wakiangalia mwili wanaanguka chini huko mochari. Kwa sababu ya kushtuka. Kushtuka. Juu sisi sote tulikuwa tunasema huyu si Mukami ule tunanjua. Aya, sasa tufanye nini? Hiyo yote tulisema na tungeweza kujisaidia. Tulinyamaza tu mpaka wote wakarifiu mwili. Aya, sasa huyu mtu wa ambulance akatuita kama familia. Aya, akatuambia kutoka hapo Embu mpaka hapa anataka kutumia 15 minutes juu hiyo mwili ni mbaya sana. Na watu wako kwa ambulance watalipikiwa tukikaa sana. Tukikunja polepole watu wako kwa ambulance watalipikiwa. Unamaanisha hasi ile ya kubeba mwili. Tukaambiwa wanataka watumia almost 15 minutes wawe wamefika hapa nyumbani Kimangaru. Sasa tukawaambia ni sawa kama familia. Juu hiyo mwili ilikuwa imenuka sana. Tulikunja mbio tukaacha wengine, tukakunja na ambulance tulifika, hata hatukumaliza hiyo 15 minutes. Juu parapara ni mzuri. Tulikunja hata hiyo wakati yote ya mashishi, hiyo mwili haikutolewa kwa hashi. Ilitolewa hapo ikiteremshwa kwa shimo. Sasa huyo mumbiri wa hiyo kanisa alipoulizwa na master wa ceremony kwa nini mwili haitolewi, alisema kanisa yao hawatoangi mwili. Akauliza kwani hii ni mwili ya kwanza kushikwa bila kutolewa kwa gari? Juu kale katenti ya mwili iliwekwa hapo tu na kale katroli hapo. Hakuna sanduku ilisinda kwa gari. Mpaka ile masaa yote tulikaa hapo ikiwa kwa gari tukasika mwili. Tulipomalizia tukawauliza, na we are Christians, kwa nini hawapandangi msalaba? Wakatuambia kanisa yao hawapandangi msalaba. Tukawauliza juu nini, tulimpeleka kwa kanisa ya ICC Andesi akapatishwa, kwani walipandilisha mambo wakimpeleka kwa 7th day, na sisi kwetu vile kama Wakristo sisi tunapandanga msalaba. Pasta alituambia kama familia mkitaka kupanda msalaba mtapanda. Haya, walipotokea pale huyo sponsor na watu wa kanisa hata hawakusimama, hata hawakutuambia mbai. Alienda wakaingia kwa magari yao, hata hawakukula. Watoto wa shule na rafiki wa hapa ndio walikula. Mbona alikuwa anazikwa na kanisa ya sponsor na nyinyi mko na kanisa yenu, nyinyi ndio familia? Hamkutumia kanisa lenu?
tulimrequest, tukamuuliza juu amepatisiliwa hapa kwa kanisa la ICC Andes. We are Christians. Kwa nini hawakupali tulete pastor wetu? Hata pastor wetu alikuwa huku wa ICC. Alituambia njuko ndio amekaa sana kwa hiyo kanisa ya 7 Day, tukupali asikwe na huyo pastor wa hiyo kanisa alimalisia kukua na hiyo kanisa ya 7 Day. Sasa tukaona hakuna haja ya tukae hapo tukifurutana. Tukakupaliana wamsike. Hata mapasta wangu wa ICC Andes walikuwa hapa, na hiyo mambo yote, hiyo kasafari yote tulienda ya mashishi walikuwa wanaiona. Na wakaniambia wameshuku sana. Hawajawahi ona mashishi kama hiyo. Haya, sasa hao wameenda, mkabaki kama familia. Tulipobaki hapa, sasa tukaamkia Friday. Tulipoamkia Friday, Friday mimi naendanga fellowship. Ni masaa ilifika, watoto wangu walikuwa wametoka Nairobi, nikawatayarisha, walikuwa wamekunja mashishi, wakarundi Nairobi. Nikawatayarisha. Hapa nilikuwa nalisha kuku, zilikuwa almost 200 na kitu. Sa improved. Nilikuwa nimenunuliwa na kijana yangu, juu tusaidia watoto wanasoma. Nilikuwa tu njuu anaonanga mimi natakanga kufanya kazi, akaninunulia kuku, na nilikuwa na mbuzi hapa na ng'ombe. Mimi kazi yangu ni ukulima. Nilikuwa nalisha kuku, hata silikuwa simeanza kutaga. Kimangaro yote ni mimi nilikuwa na supply ile mayai ya kulalia. Hiyo Friday mimi masaa ikafika, watoto wangu wakarundi Nairobi, nikaenda fellowship. Kutoka fellowship kukunja nyumbani, huyu shosho wangu mmoja anaitwa Ryan Muridhi akaniambia, shosho, unajuaje kuku 2 zimekufa? Nikamuuliza siko wapi? Akaniambia siko hapa. Haya, kwenda kuangalia kuku 2 zimekufa, na siku kusiasa sikiwa na shida, ni mimi napeanga chakula. Sikuacha kuku hata moja, na hakuna ugonjwa na hakuna nini. Nilikuwa mpaka na sile ngii, sile siko hivi, na sile zingine ndogo. Nikafikiria ni hawa ngii wamechapa hawa kuku. Nikauliza, na wamekaa hapa, hakuna mgeni hapa, wameanza kuana aje? Nikaangalia amendunga huku miguu kuku, amendungwa hapa. Nikauliza, sasa ama ni huyu hawa mambata wakubwa wameanza sasa kuchapa hawa wengine? Nikasema nitanjua. Sasa hiyo siku kuku wakakufa 2 na hiyo njia. The following day ilikuwa Saturday. Tulikuwa na maombolezi ng'ambo ile ya juu. Mimi nikaenda maombolezi saa 8. Kurundi kama saa 11, nikakuta kuku 6 wamekufa. Na niliwacha wakiwa wasuri. Wale wote wanataga, nikakuta wamekufa. Nikauliza hii ni nini? Haya, nikaita brother in-law wangu. Sasa nikamuuliza, unaona hizi zinauawa na nini? Kaniambia ni nyoka ama ni mbata. Kamuuliza, nyoka iwe sote zikiwa laini hivi? Nikamwambia sasa vile nitafanya, hawa mangi wakubwa nitawauza, tuone ama ni wao wanaua hizi kuku. Kutoka hapo tulikuwa tunaendelea kuomba, mapasta wanakunja hapa tunaomba, na hakuna siku hatukuwa sinikuwa sinakufa wa siku. Tukiomba sana, siku 2 sinaisha ama 3 bila kukufa. Lakini ile siku ingine itakufa times 2 ama times 3. Sasa hiyo ikaendelea hivyo kutoka tulimsika 7th March. Sasa mambo ikaanzia 8th March. Hiyo March yote iliisha hivyo, kasi ya kuomba, kuku kukufa, tukafika mpaka April. Sasa silikuwa 200 na kitu sinaenda sikipungua. Sasa tukaenda hivyo, wakati watoto walifunga shule. Hiyo ndio wakati kuku silikufa sana. Nao mangi walikufa. Hata walikufa kabla wakunjiwe juu nilikuwa nimesema nitawauza. Mtu mwenye alikuwa amekunja kununua, alikuta hata wamenyongwa saa 4 Saturday moja. Walikuwa hiyo mangi walinyongwa. Wakakufa. Hata alikunja na akarundi na pesa. Juu alikuta wamekufa. Wale wengine wandogo wakakufa. Hiyo April yote ikaisha na maombi.
na kukufa. Ilikufa yote. Sasa tulipokaa sasa kuku simeisha. Siku moja Sunday 2 weeks ago nikaambiwa nikiwa kanisani, nikaambiwa ng'ombe na mbuzi imekatakatwa na hawaoni kile kinakatakata. Nikauliza hanji. Tukamalizia service, mimi by saa 7:30 nilikuwa hapa nyumbani juu kanisa haiko mbali, iko hapa tu. Nikateremka nikakunja. Nikaingia kukunja kuona mbuzi yangu pale nilikuwa nakamulia watoto imekatakatwa, ng'ombe imepigwa ipanga. Nikawauliza mumeona kitu? Ule amekata. Kanaambiwa walienda kurushia mauti, wakakuta imekatakatwa na aone. Na huku nimba sangu tunakaa vizuri, huwezi ati fikiria ni nimba tumekosana na yeye njoo akunje akatakate. Mimi sina shuki na mtu hapa, tunakaa tu maisha mzuri. Hawa ni ndugu zangu wako hapa, tunakaa vizuri, hatuna shida, tunakaa. Sasa kuanzia hapo tukaanza maombi. Hiyo siku Sunday hiyo ng'ombe silikatakatwa na mbuzi. Hiyo usiku na huyu kijana huyu shosho wa Ryan Mureithi, hiyo usiku njuu watu wale walikuja hapa kuomba, walitoka hapa umosi kama saa 2. Tukiona apali saa 3. Akasema nataka kusikia kwenda kulala. Njuu tulikuwa tunalala kwa viti, tulikuwa tumeama kwa vitanda. Tulikuwa tunalala kwa viti tukiomba. Akasema yeye anachoka sana akilala kwa kiti. Hiyo siku anataka kwenda kulala kwa kitanda. Na akatuacha kwa viti tukiwa na guka yake na huyu ndanda yake Irunda. Akatuacha kwenda. Hata ilikuwa saa 3:20. Nikiangalia TV hivi, nikasikia anasema, shosho kunja unisaidie, nimefungwa kunja na kisu ukate waya, nimefungwa. Kutoka hapo kwa kiti, naye mzee alikuwa na huko kwa bedroom, akasikia dakika tukafika. Mimi nikashika nikakuta mtoto amefungwa na waya stima kwa kitanda. Nikasika hizo waya, mimi nikaanza kuomba. Naye mzee akanjaribu kuingiza kisu, akaona atamkata. Aliendea price, akamkata hiyo mawaya na price. Sasa kutoka hapo watu wakakunja, tulilala hapa tukiomba. Hiyo asubuhi ya Monday akasema yeye ataenda shule. Akavaa tu kama kawaida uniform na kiatu alikuwa amenunuliwa na papa yake ya kufungua shule. Kuka wake akamwambia atampeleka shule. Njuu ya ile kitu aliona amefungwa usiku. Akasema atampeleka shule. Wakaniacha, wakaendanisha. Huyo wa secondary alienda mbele, nayo huyo akapeleka huyo ako grade 3. Akampeleka. Walipofika mahali mumeona hapo rami imeishia hapo kwa kakona. Walipofika hapo akaambia guka wake, sasa guka njuu nimepatana na watoto wengine, wewe rundi tuendanishe na wao niende shule. Haya, guka wake akamwambia mbae. Akaenda. Guka wake akaanza kupanda. Hata hakuenda sana. Akuangalia nyuma, aliona huyu shushu amekimbia akimufanyia hivyo. Akasimama, akamuuliza ni nini? Akamwambia guka, uoni sina viatu, nitaenda shule bila kiatu, nimenyang'anywa kiatu, nimeangusha, nimesikia kitu kama ndege imekunja imenifuruta, imeniangusha. Kusimama kwenda shule, nikanjiangalia miguu, nikaona sina kiatu. Sasa walinikuta hapa nikiwa napika chai. Hiyo asubuhi walitoka hapa almost 6 na walirudi almost 6:20. Hiyo siku jioni sister yake akatoka shule saa 11. Nikamwambia njoo hapa hatuna kitu ya kukula, sikieni pesa muende kwa nduka mkanunue kitu ya kukula. Wakaenda na ndanda yake kununua vitu. Wakienda walinunua vitu vizuri. Kurundi walinyang'anywa vitu na mfuko, wakanyang'anywa viatu. Walikunja hapa wakiwa nakimbia. Wakanikuta almost 6:30. Akaniambia shushu, una apali, uoni
hatuna viatu. Nikawauliza zimeenda wapi? Hata vitu yako vile umetutuma tulikuwa tumenunua, tumenyang'anywa vitu, tumenyanyaswa viatu, hatuna. Sasa tukakaa hivyo. Hiyo siku hatukupika njuu vitu ilipotea. Hawana viatu. Sasa tukauliza huyu kijana hana nguo za kwenda shule. Haya, na huyu dada yake sasa akasikwa na uoga. Sasa ni kuomba, sisi hatukuli, sisi hatulali, watoto kwenda shule ni shinda, wanachangiwa, wakichangiwa nguo, wanaenda. Sasa tuko hapo, ile shinda sasa iko sasa, sisi hatulali. Wanasema tunasikia masanduku inapigapigwa, ile ya mabati inapigapigwa. Tunasikia huyu kijana mmoja anasema wamekunja sasa. Tunamuuliza wako wapi? Sasa tunakaa maisha sio yetu, tunakaa maisha mambaya, tunalala kwa viti tukiomba. Sasa huyo kijana amesumbuliwa sana na hiyo mashetani, hiyo maroho mbaya imetusumbua sana, hata ni vile tu tunaomba. Hata kuna wakati alienda choo, tukakuta anaitana huko akiwa hana nguo yote, ametolewa nguo, zimerushwa kwa choo na amefungwa na kamba. Kuna kamba kawekwa tishu hapo. Amenyongwa, hata ni watu walikuwa wanamuokoa kule. Sasa tunakaa na mashinda na siku moja tukiomba, huyo kijana akatuambia anaona kitu. Tukamwambia nini, tukamuuliza ni nini? Akatuambia njua nikikaa hivi naambiwa nifunge macho, nifungue. Nimeona ule shosho wa Mukami. Sasa huyo sponsor. Akatuambia hata wametokea wakiwa wawili na ule mama mwingine walikuwa wamekunja maombolezi wakiwa wawili. Akiwa amemleta, nimemuona. Amenitokelea na ameniambia ataniua. Sasa nyinyi muna suspect nini ama mnafikiria ni nini kinaendelea? Kufikiria kwetu tunafikiria huyu sponsor alikuwa na huyu njuu hapo mbeleni hatukuwa na shinda, na sisi tusike huyu Sera Mukami hapa ndio mambo ilianza. Kuona kwetu ama kufikiria kwetu tukaona labda huyu mama kuna mahali alikuwa ameingiza huyo Mukami. Njuu hiyo mambo tumesaa waisikia kwa marendio na mativi, tumeona vile watu wanaingishwa mambo sio mzuri. Sasa hiyo tukafikiria hiyo mambo tu, tunafikiria ni huyo mama tu njuu, isipokuwa ni hiyo mambo ya hii mwili hapa, hatungekuwa na shinda kama hii. Na tuliona hata hiyo wakati wa mashishi kama tulisika kitu ile sio yetu, njuu ingekuwa ni yetu roho angekuwa kitusumbua hivyo. Uwezi ukasumbuliwa na damu yako. Sasa tunaona hapo since tuanze hiyo maneno, hata hii mwili tunaonelea vile tulionelea huko mochari, tulisika kitu isio yetu. Na hapa kuna mashetani imerushwa hapa since hiyo mwili tusike. Njuu tumesumbuka sana na tumeomba sana, hata tuko hapa tu njuu ya maombi. Muna suspect kwamba Mukami bado yuko hai? Tunaona tukiwa tuna muono wetu, tunaona kama Mukami ako hai. Lakini hii tulisika hapa, na behavior sote ile alikuwa anafanya, sisi tuna doubt sana. Na ile mambo imetusumbua hapa, tunaona tuna doubt. Huyu si Mukami ako hapa. Na ndio tulikuwa tunaomba kiwa serikali inaweza tusaidia, huyo guardian, huyo sponsor, hata document moja hatuna, hata ya mochari ile inasainiwa hakutupea. Hamuna document hata moja? Hata karatasi moja hatuna hapa. Hata hizo mbalio certificate hizo zote za mashishi hakuna kitu alituachia. Na tulikuwa tunaenda mpaka huko Mugoya njuu turuhusiwe tupewe hizo document. Huyo sponsor alikwestiwe na serikali ape msee document zote za Stella njuu aende kwa koti njuu tupewe kotonda
hii mwili itolewe hapa. Ni usaidizi gani ambao mnaomba kwa wale watu ambao wanatutazama? Network yetu ni kubwa sana. Ni usaidizi gani ambao mngeomba? Sasa kwanza ile tunaomba, ingawa hiyo mambo iko na serikali, ni kwanza hii mwili kwanza itolewe hapo. Hiyo ingine sasa hapa sisi ni kama sisi maskini. Kuku silisha. Aya, mbuzi ile nilikuwa na wakamulia, ile ilikatakatwa, hata mtaiona haitoki kitu. Ng'ombe iko hapo, inaendelea kupata nafuu. Sasa hapa mimi ile ningeomba ni turundi tu kama ile maisha ilikuwa ya kitambo. Tulikuwa tunalisa, tunapata pesa hapo, tunanunua kaunga, tulikuwa tunapata pesa kutoka kwa hizo nini, tunasomesha hawa, tunawanunulia vitabu. Sasa hakuna kitu, sote zimeharibiwa, hatuna kitu. Sisi ni kama sasa maskini, hatuna kitu. Sasa kile tungeomba, kiwa kuna wasamaria wema wanaweza tu support, tunaweza rundisha hizo kuku, turundise mbuzi ya maziwa tena, tuwe tunakamua, tusiwe na maisha ya umaskini. Turundi kama tu ile hali tulikuwa juu, sisi tunajifanyia kazi na mikono yetu. Na Mungu anatupalikia kazi ya mikono yetu. Sasa tunakaa na maisha si mazuri. Sasa mimi kama kuomba, ningeomba tu kuwa kuna mtu Samaria mwema atushikilie, turundi kama maisha ile ilikuwa ya mbeleni. Hiyo tungeshukuru, mpaka tushukuru kwa Mungu. Watu wa hapa kijiji wamewatenga ama mnaendelea tu kama kawaida? Watu wa kijiji tuko pamoja, njuni wao wanatusaidia. Kama sasa unaona wanakunja huku, wanakunja kutuangalia, wanatutia nguvu, juu wanaona hii mambo sio ya kawaida. Juu ni mambo tu imetokea hivi tu, since tusike huyu Stella, ni mambo tu imetokea hivi. Lakini na huko watu outsiders huko, wengine wakikunja huku wanakataa kuingia huku kwa mboma, wanasimama kule kando, wanasema huku kuna manjini, ile mambo inafanywa hapa, kuna manjini, hawezi kunja, watarukiwa na hivyo. Wainje wanatutenga, lakini wa familia wanakuwa pamoja na sisi, wanatuchaindia na sakura, wanatuangalia, wanakunja, tunashinda hapa siku mzima, wanaenda kwa makwao, wanakunja, wanatushikilia. Lakini outsiders wengi wanatutenga juu ati wanaona huku kuna majini. Wewe vile ulivyo unaweza understand huyu sponsor. Hebu tupigie picha yake, anakaa namna gani? Huyo sponsor ni mama mrefu na si mnono sana, na ana gari. Akitaka kwenda mahali anapepa na rafiki wake, na alituambia mwenye wanasaidiana na wao wa sponsi wa orphans, kuna ndanda yake ako Amerika, wanawasiliana, wanatoa usaidizi na huko wasaidie orphans. Huyo ni mama mrefu, ana nywele fupi, ni black, na anaonekana tu ni bright rende, aongei sana. Hata wakati wa mashishi pale tulipokuwa kwa shimo, alikuwa na uoga sana. Watu wote walimuona hivyo. Alikuwa anaimba akiangalia pande, sijui ni uoga wa nini. Hata hiyo ilistua watu. Baada ya kumzika, mlimzika na neti, hamkupanda msalaba, na mkaambiwa kwamba ni tabia yao ama ni kanisa yao wanafanya hivyo. Umeweza kuulizia kama kweli wanafanyanga hivyo hiyo kanisa? Nilisikia tukiulizia hiyo kanisa, tulisikia ni kama type, sijui ni 2 ama ni 3 za hiyo kanisa. Kuna wao wa 7 day wanapanda, kuna wao hawapandi. Sasa sijui yao ni gani. Sasa naelewa ni kama hiyo hawapandi. Juu kama sisi wa Kristo, sisi tulienda tukatengeneza msalaba juu ya hii mambo, tuone ama itatulia. Tukaenda tukanunua msalaba, tukatengenezewa. Nika request reverend wangu wakunje kanisa yote, tulienda tukapanda msalaba pale. Na since tupande,
hata hiyo mambo haikomi. Pole ni sana. Kwa hivi sasa peana nambari yako ya simu ambayo unaweza kufikiwa kwayo, mam. Ni 07 23 210 408. 07 23 210 408. Na imerejisteriwa na jina gani? Hiyo ni Edith Muthoni Weston. Edith Muthoni Weston. Asante sana mam, tunawaombea mema na hali ibadilike na mrudi vile mlivyokuwa, muishi maisha ya amani. Tunawatakia mema sisi. Amen, amen. Mungu anatutia nguvu, na nyinyi ningemwambia tu mko Samaria mwema, mahali pote mumetoka, Mungu amemfikisha mpaka hapa. Mungu ambariki na amtendee mema mkitushikilia, na Mungu atambariki. Thank you Tuko family, that is your prayer from our mom. Sasa tuongee na mzee. Ulipopeana mtoto wako kwa huyu sponsor, ulikuwa unajua huyu sponsor ama uliona tu ni msaada? Sasa mimi nilikuwa kazini wakati huo, nilikunja hapa nikaambiwa Evangeline Ndota amepata wasamaria wema. Haya, tukakubaliana mtoto aende Kithimu. Mimi unajua hata mimi nilikuwa nafanya kazi mbeleni kwa wazungu na Wahindi. Tulikuwa na hiyo welfare ilikuwa inaitwa East African Women League. Hata mimi mwenyewe nisomezwa na mzungu na sikuwa hata sina zozote. So nikakubaliana hivyo. Nikakunja nikauliza mamu, huyo mtoto ako sawa? Nikamuuliza ni wapi? Akaniambia ni Kithimu. Ako kwa mikono safi? Ndio. Juni hawa nipa wako hapa waliletea mama my mom sponsorship, singekataa. Nikasema hapo ni sawa. Vile najua Evangeline Ndota vile alikuwa mtu mwerevu kwa shule. Alikuwa na piki namba 3 to namba 4 na shule mzima ndiye alikuwa amewekwa cheo ya juu ya staff room. Unajua kwangu mtu ati koroga na kupia watoto kulingana na vile nimeproof after death yake. Sasa hapo ndio tulikaka, nikakunja hapa. My mama akasema amekataliwa kukunja hapa, anafanywa kazi sana. Nikauliza sasa njoo amekuwa kwa sasa 16 years. Si anakunja kusendia soso. Tukasema ni sawa. Njoo wakati wake wa kusoma, hata hiyo ndona yake alikuwa anasema ni mwerevu sana. Sasa ingine anaweza kwenda Amerika kusoma huko, mambo yake iko sawa. Nikaambia Mungu, mimi nikataa kisi. Kama Mungu unajua hisi ndamu ya nyumbani, isikae kwa mboma yangu, na kama Mungu unajua ni damu yangu, isinisumbua hapa. Mimi kwa Mkristo. Hamkufanya postmortem, mimi nataka kupata. Hatukufanya hiyo. Njoo tayari kidney ilikuwa imeenda. Amemtoa kidney bila awa knowledge na bila mama yangu guardian yake, na mimi grandfather wa hiyo Ndota yangu. Hakuna information, kila kitu ilikuwa chini ya maji, ndio imefufua hii kila kitu, na tumenjua tayari hiyo death ya Evangeline Ndota si ya ukweli, na tulimwe ile kitu tumeweka hapa, hiyo si mwili yetu. Wakati ulipoenda pale mochari, unasema ulitolewa mwili, ukaona ukahakikisha kwamba ni Ndota wako. Siku ya 4 nikaona ni Ndota yangu, na nikakonfirm na nikamwambia Madam Waithera ni Evangeline Ndota wangu. Niko hapo, niko na ukweli. So how come siku ya mazishi unasema si yeye? Siku ya mazishi juu watoto wale walikuwa nasoma yeye classmate zake, na ango wangu anaitwa Njiro na brother yangu anaitwa Njero, walienda kuangalia watu 3 family members. Waliona simu kama walikataa. Hata ile manipas wa Kithimu wote, hata mawini hiyo wanamjua Mukami, wanasema hiyo si Mukami tulilete hapa, hiyo ni kitu kingine. Niko na witness wanaweza kusema, wasimame na mimi waseme hiyo si Mukami wako hapa, ni kitu kingine tulilete hapa. Na ndio ngozi inatusumbua hapa. Njoo kukula chakula mzuri ikume tumbo, na kukula chakula mbaya lazima umone tumbo. Sasa tunaumwa na ile tumbo. Haya, sasa kuna wakati mwingine kesi zinafanyika pale kwa mochari. Watu wanachukua mwili si wao, wanaenda wanazika. Na lakini hawasumbuliwi, although baadaye wanaenda kotini, wanaweza kufukua na wanapewa mwili wao. Nyinyi mmechukua hatua gani kama mzee? Sasa hivi ile hatua nataka ichukuliwe, juu hii kitu is so complicated.
Aya, kama tungekuwa na document, tungetua tumefufua mwili. Juma na Waithira tulimwambia alete document, akakata. Nikaenda kwa chifu, akakata kuserenda. Nimeenda Mugoya njoo hiyo kesi zote, akaambiwa aserende document police station ya Mugoya. Amekata, akafunga simu na kaenda Nairobi. Achukui simu mpaka saa hii, anja serenda chochote mpaka saa hii. Njoo hiyo Mbari family, sisi hakuna kitu tumesikia hata nini hapa. Hata serikali kikunja hapa waliona hakuna kitu tuko nayo, na tuko na iligo mbonde hapa. Ile inaweza kunistaki, lakini usuri serikali imenisimamia. Solution ni kufukua mwili. Solution yangu ni ile mwili tolewe pale, hiyo mapepo itoke, na hiyo mwili sasa itafufuliwa, na fikiri Imboma itakuwa na amani. Haya, supposing mwili imefukuliwa, imeenda. Ya Mukami iko wapi? Sasa hapo siwezi kueleza. Juu unaripoti ile kitu unaona action. I can't say whether she's alive or she's dead. Na nataka serikali tafadhali, Imboma yangu munishikirie. Njuu kuku ikikuva hapa tena, au mtu agonjeka kwa Imboma yote, au kisirani tokeo yote hapa, serikali mwe mnajua Imboma imemalizwa na nani, na niko na kweli mbele ya Mungu. Afadhali mimi nikufe na Mboma yangu isimame. Nimejitolea. Serikali munishike, munisaidie. Njoo hata mumeona ni ukweli. Tuko family, that's the story of this family right here in Embu County. And as per their confessions, they need prayers, they need support. Any that you can offer, it is welcome. Some of the things that we have heard today, we've never heard them before. And I hope that we've learned a lesson or two regarding who to trust with our children. My name is Kingori Wangeshi, right here on Tuko. Thank you for watching. Let's support this family.